Hello. Pastor Nganga? Yes. Habari gani? Nzuri sana. Masawe Japani hapa Radio Jambo. Lilaji radio. Tuko salama kabisa. Kwenye hakuna corona? Corona ipo kila mahali jamani Pastor Nganga. Okay, ondelaji. Niko salama na shukuru. Wewe unaendelea vipi? Sema. Uko wapi? Niko Jerusalem, Kenya. Ule kule najenga nyumba za maombi. Ah, okay. Nilifungiwa huko. Nimeona video ambayo umeweza kutengeneza, kwanza ukipinga vikali, unadharau ugonjwa kama upo, uamini kwamba ugonjwa upo. Unaamini kwamba ni mwarubaini tu inaweza kutuponyesha. Inakuwaje mbona hujachukulia swala hili kuwa ugonjwa serious, considering uko na wafuasi wengi sana kanisani? Unajua kitu kimoja, watu wataka kujua kuna Mungu. Kabisa. Apart from hii sarakati zote za corona na whatever, Yesu alifufua Lazaro aliyekuwa amekufa siku nne. Mungu alitengeneza daraja ya kutoka Misri. Kama kuna Mungu, kwa nini tumeweka corona mbele? Kwa nini mkafuga kanisa kama choo? Mkafuga kanisa, mkafuga mochari, mkafuga bar. Kanisa ikawa the same class. Sasa you can't ask God any question. Mulifuga kanisa kama kirabu, mkafuga kirabu, mkafuga choo, mkafuga what do you call it? Mochari. Mkabuga shule. Sasa why are you calling God? Kenya nation atini ya Mungu. How? Hata amuku peana wiki moja. Hata amuku sema, basi waubiri endeleni kwa mulima mutafute Mungu. You just wake up and lock church down. Wait and see what you get. Uliza maswali ni kujibu saizi. Unamaanisha nini what we wait and see what we'll get? Consequences. Ulisema consequence ama consequence? Ulisema ni siku ile gine? It is okay. We understand you. Unajua Mungu, Yesu anasema anasimama mlangoni na bisha. Mtu akifungua nitaingia. Mimi sikatai hiyo kuoga na whatever. Lakini tu usicha Mungu, sababu wengine sisi ni watu wa imani tu. Swali kuu hapa ni kwamba nikikusikia ukinapozungumza ni kwamba kidogo ni kama umegadhabishwa watu kuja kanisani. Ni kwamba lengo lako kubwa ni sadaka unayokosa kila Jumapili? Unataka ujue kwamba kitu kimoja, mimi sikutani na watu kwa sababu ya sadaka. Uelewa mimi ni mhubiri tajiri. Na nilikuwa na duka zangu hata nikiwacha nikija kuhubiri nilikuwa na duka yangu. Nikapeana duka yangu. Sasa ati maelezo kusema ati nangojea sadaka, we ndio ujui. Kama naweza peana magunia 560, kwani nimetoa wapi? Magunia 560, si ni kumaanisha niko na shamba, ninalimaga. Saa hizi ninapata vitunguu 5,000, 50,000 pieces za vitunguu. Ninapanda ngano, napanda mahindi. Sasa why do you see that at ni sadaka tu peke yake? That's not my level. Ila tu sasa hivi unasema hivi. Ni kukatize kidogo, unasema kwamba wewe ni mhubiri tajiri. Ni kitu gani sasa hivi umeweza kufanyia wananchi? Maanake sasa hivi tunajua kuna watu ambao wamepoteza kazi, kuna wale wamekatiwa mishahara na Wakenya wengi wanakumbwa na bala njaa. Ni vipi ambavyo kama mchungaji umeweza kusaidia wananchi hapa Kenya? Uelewe kitu kimoja. Mimi si kiongozi wa Kenya. Mimi ni kiongozi wa washirika wale ambao wako chini yangu. Na umeweza kuwasaidia vipi washirika wenyewe? Wale wako chini yangu wakilia, kuna ile mikakati tumetengeneza ya kuwafikia. Lakini ukiniambia the whole country, I'm not appointed by the whole country. I'm appointed by God to serve the people who would believe in me. Na mtu yote akija kwangu mimi, ninaweza kumsaidia. I have no problem with that. Kama saa hizi kuna wale wanasema niwatumie kitu kidogo, hawana chakula, na watumia. Kando na wale wanakufikia, kuna wale ambao hawezi kukufikia, umeweza kuwasaidia vipi hao wafuasi wako unaozungumzia? Ninarudia kukuambia hakuna mfuasi wangu ambaye sina communication naye. Okay. They have my number. All my members, they have my number. Gine. Kwa jumla una wafuasi wangapi? Pastor Nganga. Kwa sababu kanisa zimefungwa, anza hapo. Kanisa zimefungwa na asubuhi kama watarudi. Umezungumza ukasema unajua wafuasi wako wote. Nilikuwa nataka tu kujua idadi ya wafuasi wako ni wangapi. Bila wewe. Wewe uko ndani ama uko tu wangu? Mimi sikufuati. Siko kwa kanisa lako. Wewe. Sawa. Haya. Hao ni Mungu anajua, si mimi. Siwezi kuhesabu binadamu niseme ni hiyo. Okay. Mwenzako Prophet Owuor alikuwa anasema kwamba dunia inaisha siku ya Jumapili. Ni kitu alichotangaza rasmi na kusema dunia inaisha, wale wazuri wanachukuliwa, wabaya wanabaki. Na nakuona mimi na wewe bado tunazungumza. Mimi si mzuri mimi.
Mimi si mzuri natafuta. Anyway, mimi natafuta siku moja kwenda biguni. Maoni yako ni yapi kuhusiana na iliisha, unajua nikuambie kitu kimoja. Yes. Kuna hizi propaganda ambazo watu husema ni Mungu amesema. Hata Yesu mwenyewe amesema ajui siku, wacha uhuri, wacha nganga. Ajui siku ni gani, ni Mungu tu anajua. Lakini sasa kwa sababu ya mitandao, we are not sure kama ni yeye alizungumza ama ni mtu ameandika hapo akachukua picha yake. Okay. So let me not comment, maana sikusikia sauti yake, niliona kameandikwa juu ya hiyo picha yake. So I'm not sure. Lakini kama ningesikia, nisikia akisema dunia inaisha, basi mimi nitamwambia hiyo ni uongo. Sababu okay. Mungu hawezi kutuambia, alisema atakuja kama mwizi. Sasa yes. Kama atakuja kama mwizi, kwa nini atuambie itakwisha? Na mimi sitaki kujua siku ile itakwisha. Mimi ningetaka atukute ghafla. Ndio wewe usiende wewe sababu hutaki kusikia mambo ya jinsi. Tuko pamoja Pastor Nganga, keep safe. Ugonjwa upo, jichunge zaidi eh? Yeah, na wewe jichunge. Tuko pamoja, asante sana kwa siku yako. God bless you.